Of course, my name is Walter Beat, and I live in Kapa, my Imara Daima, Yukana, Apa, even a whole Jamaica, Shakahola, my name. Remember, we broke fresh, yeah? Fresh. Go ahead. Fresh, Papa. Go ahead. Could you have born on a Shakahola? Yes, Shakahola, I'm a train. Shakahola, I'm a Naikoiko Kasabu. Learning Kuoko, and a Kinimika survived Manseku. Kuweka kwa sababu ya hiyo ujanja yani. Ulikuwa Shakahola? Ya nilikuwa Shakahola bro, kwa sababu nikaona watu wanaumia wakikufa lakini kwa ujanja yangu mimi nikajitoa. Uliona kama wao wanakufa lakini bila yako ikakutoa. Unajua sasa walikuwa wanaua watu tu direct wakiona sasa umekuwa mjanja wanakushika tu ujanja unauao. Na vile utoka huko ukakuja mtani. Maybe tuambie hiyo experience na wasee mtani. Jo wakisikia bro kutoka Shakahola bro. Unajua Shakahola watu wana nini? Ushaelewa? So wewe tuambie hiyo experience ya watu mtani kwa vipi? Huko bwana sasa unajua ukifika huko hata ukiambia mtu nimetoka Shakahola. Anashangaa ulikutumia mbinu gani na ulikuwa ukitoka hivi unarudishwa na uwao. Unajua sasa walikuwa wanapiga paka wana zile vitu zenye ziko na butu bwana. Hazina makali. Lakini sasa unajua kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Kapata mimi nikafanikiwa kutoka bro. So maybe kwa hiyo experience ya Shakahola na huko kwa nje kidogo. Maybe unazambia vijana nini kama watu? Ndiwanaambia watu sasa wakue nini, wakue na changamoto, wasikue wanafuata tu watu kiujanja, mtu anakuja na mambo ila kuwavutia vutia, unapata wameingia. Unajua ule wa Shakahola alikuja na ujanja akawaambia watu inafaa sasa watamuona Mungu akifunga nini 40 days sasa kwa kulingana na ujanja hao. Wakafuata pale wakaenda sasa ndio walikuwa wanauza mali yao, maana sasa wakiuza mali hivyo wakienda huko sasa evidence inapotea. Sasa unapata ule jamaa ameuza mali wamempea yeye pesa. Unaenda anafaidika. So jina lako kamili, majina yako kamili ni nani? Because wana wanakuja kama Shakahola. Mimi watu ile ya pesa, ile ya pesa. Sasa hivi kutumia doa hapa hivi ni kwa jina gani? Mimi kwa majina kamili naitwa Daniel Waluku Mhongo. Daniel Waluku Mhongo. Mhongo. Kutoka wa? Mhongo, Daniel Waluku Mhongo. Mimi Mhongo. Mhongo. Mimi nasikia Mkongo. Mkongo, yani Mkongo. Eh. Oh, kutoka na saidi gani? Webuye County. Webuye, Bungoma County. Oh, Bungoma County. Wambie watu wa Bungoma County ya chochote, wambie pale kwa kamera. Nena wambia tu watu wa Bungoma County, wakua watu wa bunifu, na wakue, yani wakue na changamoto. Hii mambo ya kufuatilia tu mtu akikuja na kitu yote tu ya unajua watu wanapenda hivi tu ya miujiza unapata ndio inawaumiza sana. Unaona hata juzi kuna mwingine ametokea huyu wa Yesu wa Tongareni, sijui kama ulisikia. Nilisikia story mbaya tena sana. Sasa unaona bila alidanganya watu wakasema yeye ni Yesu. Kuna watu walikuwa wamejitokeza kwenda walikuwa wamejitokeza kumwabudu kabisa wakamchukua yeye kama Mungu wao. Lakini sasa siku yake ilipofika ile ya kumsulubisha tuliona akidoroka. Anasema tangu lini Yesu akasulubishwa mara pili asulubishwa mara moja pekee. Kwa hiyo inamaanisha kuna mapasta wengi ni mafeka hapa Kenya sana. Ndio, sasa unajua wale wanatumia ile kupata biashara bro. Wanatumia ile njia ya kupata biashara. Siku hizi mapasta wengi ni biashara. Napata mtu anaanza kanisa leo kwa kwanza ya pili unapata ndio hiyo sasa na ako na gari yake anaendesha mara ako na maplot na hiyo ni pesa anatoanisha kwa nini kwa watu wa shirika wako na chapa sip moja hapo ya chai kwa lazima so maybe tukimaliza malizia mwambie watu wa Mgoma County sasa na majuti wenye mimi wako pale mtaani Mgoma pale na maybe kuna vile yani wako tu mtaani mwambie kitu angalia pale kamera na kuni. Sasa ndio naambia watu wangu wa Bungoma County wakuwe wale watu wa yani wasikuwe wale watu wa kutegemea nini wasikuwe wale watu wa kujagua kazi. Unapata sasa kuna mtu pengine ulisomea kitu fulani sasa unapata kabla hiyo kazi ifike unataka ujague tu kazi unapata kabla hasa upate ile kazi yako bro. Unapata ule mwenyewe kujagua amepiga hatua mbele sana. Bro, mimi nimeshukuru sana for having me today hapa hivi bro. Hata kwa tumepanga lakini nikasema lazima siwezi enda
bila kuhost kidogo bro tuboge kidogo nikutue kidogo na pia mafans wangu wakujue kidogo au sio so mimi nimeshukuru bro for having it today kwa show nimeshukuru sana wewe hata pia mimi nimeshukuru kwa na wewe tutakutembea tutakutoganize mtembeze kidogo mtani kidogo tushape 1 2 3 ni connect na wase wengine ma some minutes pia wa inspire hiyo experience ya Shakahola au sio ni kweli ili wasikue tu wategemee tu watu wenye wajielewe ni kweli ni kweli a fresh man alikuwa chanuke kabisa so guys thank you so much for watching the show man I've been with this guy over here anaitwa Shakahola hiyo ni namba nyingine nani Daniel Walugumko thank you so much for watching the show man I've been the host of course Walter Mbita leo nimekuwa hapa hivi eneo ya mara imara daima au sio na tumechina Shakahola chana mwenyewe hiyo kwanza hii mwili yake na msel so guys man I wish you the best chill until next video boom.